Chini Ababu na Mwamba amezindua rasmi ukarabati wa uwanja wa michezo wa Mbaraki unaosimamiwa na halmashauri ya bandari KPA hadi viwango vya kimataifa. Ukarabati huo ambao utaendelea kwa takriban miezi sita na kugharimu shilingi milioni 250 unatarajiwa kuboresha zaidi sehemu za mashabiki na njia za kukimbia kwa wanariadha. Uwanja huo umekuwa ukitumika kwa na vijana kuchezea michezo ya soka. Tuna nia ya kuweza kukamilisha uwanja huo ili uwe uwanja wa kipekee kwa soka hapa jijini Mombasa. Ndani ya serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto, Pwani Mombasa itapata uga wa kimataifa. The decision to upgrade the Mbaraki Sport Club with a tartan track is a testament to the government's commitment to providing world-class facilities to athletes. Bila shaka siku zote wanasema kilicho na mwanzo kina